Karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya Wauzaji. Nia yetu ni kila mmoja aweze kufanya biashara mtandaoni kiufasaha. Leo tutajifunza jinsi ya kuweka bio kwenye Telegram. Bio ni ujumbe fulani ambao mtu akiingia kwenye akaunti yako yoyote basi ataukuta upo kwa juu. Yaani ni kama utambulisho wako kwa ufupi. Moja kwa moja unagusa hapa. Baada ya hapo unaingia kwenye setting. Baada ya hapo unagusa neno limeandikwa bio. Unaligusa. Baada ya hapo utaandika, mfano mimi naandika Wauzaji wa Tanzania YouTube channel. Baada ya hapo nitaweka nukta, unabonyeza hiki kitiki huku juu, itakuwa imejisave. Kwa hiyo mtu akiingia ataona Wauzaji YouTube, akiingia hapa ataona bio wako Wauzaji, bio imeandikwa Wauzaji wa Tanzania YouTube channel. Hapa ni link yako, username yako ambayo inatumika kama link yako. Hapa ni namba yako ya simu. Karibu sana, video kama hizi zipo nyingi. Unaingia tu hapo Wauzaji kwenye YouTube channel utakutana nazo, na nyingine nyingi zinakuja. Nia yetu ni kila mmoja aweze kufanya biashara mtandaoni pasipo kusita. Tunaanza na vitu vidogo kuelekea vitu vikubwa.